kuweka sufuria kwa kichwa na kupiga kelele isiyo na maana itapunguzwa kwa kufanya kazi kwa nguvu. Ndugu zangu, mimi nimekuwa bunge na viongozi wenu. Wasamburu ni watu wa karimu sana. Nimekuwa napita Lengezi kwa bunge, nilikuwa na Lesirima kwa bunge, nilikuwa na Leshore kwa bunge, nilikuwa na Lendoimanga kwa bunge, na nimekuwa na huyu seneta wenu Lelegwe kwa bunge. Rafiki yangu sana. Hata wakati rais aliyostaafu alikuwa anamhangaisha, wakashika yeye kama mhalifu, wakamweka kwa Land Rover kutoka Nairobi mpaka kumleta huko. Mimi ndio nilisimama kwa Senate kumtetea kwamba hakuwa na hatia, ilikuwa ni siasa duni, siasa ya chuki na siasa isiyo na maana. Alikuwa analazimishwa atapige kura kwa bunge wapunguze ile pesa inakuja Samburu ili mpate pesa kidogo. Alipokataa ndio huyo akashikwa kama mhalifu. Lakini yeye akasimama imara, tunafanya kazi vizuri sana. Gavana wenu rafiki yangu, tulikambei na yeye hapa kila mahali akapita. Nasema hongera kwa kumchagua. Huyu mama Lekorere angawa anatoka la ekipi lakini msichana yenu. Yeye pia ni mama ambaye akishika kupasua shamba anapasua sawa sawa.